Lolinda, kwa nini umefanya hivyo mdogo wangu? Hata kama alikukosea, hukutakiwa kufanya hivyo. Hata kama ulijua ukweli, mdogo wako hukutakiwa kumfukuza. Unajua umebadilika sana. Nashindwa kuelewa. Wewe sio yule mdogo wangu niliyemjua, niliyekula naye sahani moja, tumezaliwa tumbo moja. No. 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 Kwenye hisia zangu sikuoni kabisa, umepotea. Kuna nini Lolinda? Kwani umefanya hivyo? Ndio maana nikakwambia mimi pia nimegundua kosa langu. Nimegundua wapi nimekosea. Na ndio maana nimeamua kumtafuta. Nimemtafuta sana Esther pande nne zote za dunia. Nimezunguka lakini sijamuona. Ndio maana nikakwambia kakaangu, nisaidie kumtafuta. Mrudishe nyumbani. Lolinda, nashindwa kuelewa. Honestly, nilikuwa nikikuangalia, namuona mama, naiona picha ya mama. Mama alitufundisha upendo, lakini unavyomlea mdogo wako sio Lolinda, umebadilika. Hivi kuna kitu gani kimekupelekea wewe kumchukua mdogo wako na kumfukuza kabisa? Yaani umeamua kumfukuza mdogo wako, damu yako. Umekuwa mtu wa tofauti sana. What's happened? Hutaki kuongea. Natamani uongee, angalau nielewe what was the problem. Mimi mwenyewe sijui, nadhani hisia zilinizidi. Silipitiliza. Nikashindwa kujicontrol. Nikajikuta nimemfukuza. Yaani mimi mwenyewe nimemkumbuka. Nikiangalia pale namuona, nikiangalia huko namuona. Nisaidie kumrudisha. Nisaidie kumtafuta. Please. Kwambie kitu. Afadhali wewe ukiangalia pale unamuona, lakini mimi nikikuangalia sikuoni kabisa. Umepotea. Hivi umejaribu kumtafuta? Majibu? Simpati. You see? You see now? Sio Lolinda niliyemjua. Sasa mimi niende wapi? Wapi nikapate msaada? Ndio maana nimekufuata wewe kakaangu, unisaidie. Sina mtu mwingine, nimebaki peke yangu. Nina wewe tu basi. Sina mtu mwingine. Nimekutana naye siku moja tu, lakini cha kushangaza anasema kwamba ana mimba yangu. Dokta, kitu kingine, wewe umeniambia kwamba mimi siwezi kumpa mwanamke mimba. Hili jambo limekaaje sasa? Kwanza nikupe pole, lakini pia hongera sana. Hongera ya nini? Steve, unajua mara ya mwisho tumekuja kufanya vipimo, mimi niligundua kwamba wewe kwa sasa ni mzima kabisa. Japo sikuwa na 100% na vile vipimo. Sasa kama ulijua mimi ni mzima, kwa nini usiniambie mapema? Hivi unajua kwamba nimempoteza mtu nampenda? Sawa, hilo ni kosa upande mwingine. Lakini sikuwa na 100% na vile vipimo. Na isitoshe Steve, kukutana mwanamke siku moja hakukuzuii wewe kumpa ujauzito. Si umenielewa? Endapo kama unamwamini yule mwanamke, siwezi kukuzuia kwamba ujauzito sio wa kwako. Mimi na matumaini utakuwa ni wa kwako. Na hasa pale uliponiambia yule msichana alikuwa bado yupo kwenye usichana wake.
Inakuwa ni rahisi sana kupata ujauzito. Steve, mimi nadhani huo ujauzito kuna 70% kuwa huo ujauzito ni wa kwako. Umenikosea sana dokta, sana. Laiti kama ungeniambia mapema, basi hayo yote yasingetokea. Steve, mimi nakuomba radhi. Nakuomba kuwa karibu na huyo msichana. Lolinda. Lolinda. Naam. Esther. Asante. Nisamehe Esther. Nisamehe sana. Usijalimisha. Pole. Hiyo ndo maana halisi ya upendo. I hope umemsamehe dadako toka moyoni. So nataka niongee kitu ndugu zangu. So dada zangu, nawapenda sana. Na hiki kilichotokea, sitaki kijirudie tena. Honestly, sijapendezwa na hili swala. Nataka niwaambie kitu. Hivi mnajua kwamba familia yetu imeundwa kwenye misingi ya upendo? Na ni kitu ambacho kimetufikisha mahali hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo tushikamane, umoja ni nguvu. Sisi ni damu moja, ni familia. Kaka yangu nawapenda sana na nawakubali kabisa. Sijawahi kuwakosea kwa vyovyote vile. Huwa nawapambania kila siku. Kwa nini na nyinyi msipambaniani nyinyi kwa nyinyi mkafaitiana? Please, naomba kisijirudie tena. Sijui tunaelewana? John. Ale. I love you guys. Penda pia. John. Mama. Umekuja kufanya nini hapa? Tafadhali naomba kuonana na Esther. Kilichokuleta nyumbani kwangu ni kitu gani? Nataka kujua, nijibu basi. Baada ya machafuko uliowafanyia wadogo zangu, leo unataka uje? Alafu mimi na ujinga wote unaofikiria kwamba mimi ni mjinga, nikuache wewe uongee na Esther. Hivi unajielewa wewe? Naomba uondoke.
Nimesema naomba uondoke. Sikia, naomba uondoke. Sijui unanielewa? Esther, tafadhali naomba tuongee japo kidogo tu. Please. Hivi naongea na mtu hapa? Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu. Toka. Nenda, ondoka. Linda, naelewa unavyojisikia. Naelewa sana. Kiukweli mimi sijawahi kuwa na hisia zozote za kimapenzi na wewe. Lakini wewe haujawahi kuniambia kitu chochote kile. Ulikuwa uone? Esther, tafadhali naomba dakika 3 tu za kuongea na wewe. Na kama hautonielewa basi sitarudi tena hapa. Sema nakusikia. Naelewa unavyojisikia Esther. Naelewa. Najua nimekukosea sana. Lakini ni makosa ambayo hata mwenyewe sikuyajua. Esther, nilipata ajali mwaka juzi. Ilinipelekea mimi kukaa miezi 6 kitandani. Nilipokuja kupata fahamu, daktari ananiambia kwamba mimi siwezi kupata tena mtoto. Niliumia sana. Sana Esther. Sikutaka kumuuliza daktari kwamba hii itachukua kwa 1% ngapi.
kwa sababu tayari nimekuwa nimeshakata tamaa maisha yangu. Kwa hiyo umejuaje kama hii mimba ni kwako? Na wakati ulishasema kwamba huna uwezo wa kuzalisha. Nilikutana na daktari jana. Akanambia kwamba yale yote ambayo alikuwa ameniambia hayakuwa kwa 100%. Esther, kwa mimba yangu niliamua kukufukuza kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha yangu. Haikuwa maana kwamba sikupendi. Samahani Esther. I'm sorry. Samahani Joy.